Tauliza, mutaendelea na ile dume izalishi ama mutafuta ile dume ambayo inazalisha? Sindio? Ama mifugo inaisha, sindio? Sasa, siasa nzuri ni maisha mazuri. Mmenipata watu wangu? Sasa tuko kuwa na dume, dume inajaribu inaanguka. Inajaribu inatiuka. Inajaribu inashindwa. Sasa wakati wa dume ingine imefika, sindio? Sasa tujipange na dume, tutafute dume kichap chap mara moja izalishe, maendeleo isonge mbele. Alafu maisha ikuwe mzuri. Na njio tunasema asante sana kwa William Ruto. Yeye anafanya kazi ambayo haijafanywa tangu tupate uhuru wa Kenya, na najua kwamba baada ya maisha miaka mifupi tutakuwa tumesonga mbele kabisa na maisha yatakuwa mazuri sana. Kianza kuzeeka itafanya kazi kweli? Hata kama unaipenda namna gani, si inaisha? Si utalala njaa? Si utamalizika kabisa? Sasa watu wajanja wanatafuta nini? Dume ingine, sindio? Hii dume mzee mnaiambia asante, umefanya kazi nzuri, umezalisha miaka yote, lakini sasa vile unaanza kutiuka hii kazi, wacha kuchafute mwingine, sindio? Namna hiyo alafu maisha naenda mbele. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Chafute dume ingine, na mnaijua, mnaiona mahali ndio ifanye kazi, sindio? Watu wangu, tunataka maendeleo. Mtu ambaye anawaletea barabara, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawaletea maji, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia mambo ya kuvijana wa kina mama CHVs, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia maisha yenu na kuwa mazuri, huyo ndio mtu wa maendeleo. Wakati wa kufanya kupiga kura, mnarudisha mkono kwa ule mtu amewafanyia vizuri, si ndio? Ndio kesho yake aweze kuongezea. Na hiyo ndio hali ya maisha. Akina mama mnajua nikiletewa mfereji hapa, simarudishia mkono ule amaletea mfereji. Sula alikuwa anawapatia story.